kufanya public participation, waulize wananchi maoni yao, hasa hapa Meru, Embu, Tharakanithi, waulize wananchi maoni yao. Mimi tu ningewashauri tu, sina, siwezi kuwalazimisha. The other day niliwaambia wasikize ground, wakasema mimi nawatisha. Mimi si watu, mimi naambia tu kama kiongozi, kwa sababu mimi ninajua mambo ya raia sana, na hao raia ni watu wazuri, na mimi nawasikiza. Kuna yale mambo inawapendeza, kuna yale mambo hawapendezi. Rais William Ruto alionewa huruma na watu wa Mount Kenya sana kwa sababu ya kuteswa, na hakuwa mtoto hapa, lakini watu hapo walimuonea huruma sana na wakaamua kukufa na yeye. Sasa kama walionea mtoto wa mbali huruma, mtoto wao akiteswa, unafikiria wanasikiaje? Ninaambia tu wajumbe tu wakuwe waangalifu, waulize hii wa Meru, hii wa Embu, hii wa Tharaka, kama wanafurahia mtoto wao akiteswa, na kama wakipendelea mtoto wao aibishwe, afukuzwe aende nyumbani. Lakini pia Kenya nchi ya sheria, si rahisi si rahisi vile unafikiria, ati utafukuza mtu amechaguliwa na watu milioni saba, ati mkutana watu 200 tu aende nyumbani namna hiyo. Hii nchi ya sheria na iko sheria Kenya ambayo inaheshimu demokrasia na inaheshimu uamuzi wa wananchi. Ni muhimu sana. Sijui ni gani kile umeuliza. Mambo shida zako zilianza wakati Raila. Hapa mimi sina shida na Raila Odinga. Tulikuwa na shida hapo mbeleni wakati ya Uhuru Kenyatta, na tukapiga Uhuru Kenyatta sana, tukamuumiza sana, na tunaomba msamaha kila siku kwa sababu tulimkosea. Kwa sababu alikuwa ametuambia Raila ni mtu mzuri, tukasema hapana, Raila ni mbaya, mtu mzuri ni William Ruto. Huyu President William Ruto alikuwa anasema ndio mzuri, Raila ni mbaya, mwenyewe amesema Raila ni mtu mzuri. Sasa sisi tumesema, tumekubaliana na yeye na Uhuru ya kwamba Raila ni mtu mzuri, mimi ni mkamkaribisha. Ile tu itatushangaza ni kama watu ya Raila watatumika kutufukuza, kwa sababu itakuwa pia amekuja kwa serikali kuchangia kuleta shida kwa serikali, na hawezi kuwa anatafuta kiti ya kwenda Afrika kuunganisha Afrika kama anaharibu nyumbani. Itaweka question mark kama watu ya ODM wataunga mkono kuharibu serikali ya Kenya Kwanza ambayo hawakuchangia, then itaoneshana ya kwamba Raila amekuwa mtu ya uchokozi na amekuja kwa serikali kuharibu. Hiyo ndio itaonekana. Kama watu yake watapiga kura ya kunifukuza, wa Kenya wataona ya kwamba yeye ameingia kwa serikali kuharibu, kwa sababu tuliambiwa na rais amekuja kutengeneza, hatukumeambiwa atakuja kuharibu, na ile ya Uhuru tulisema aliharibu. So akija watu yake watumike kupiga kura ya kufukuza naibu wa rais, then kutakuwa na confirmation ya kwamba Raila ni mtu ya kuharibu pahali yote anaenda, na hiyo pia itamharibia kiasi kikubwa sana hii mambo ya Afrika. Unajua hii ni maneno yanafuatwa kila duniani, because yeye kama watu yake watatumika kuharibu serikali ya nyumbani, kwa sababu wakitufukuza serikali itaharibika, kwa sababu hii serikali ni ya president na deputy president, walichaguliwa pamoja. Ikiwa na msoso, itakuwa na repercussions mingi sana kwa vile stability ya serikali. So I don't know kama watu ya Raila watatumika kutufukuza, but for my reading it will not augur well for him kwa hii kiti anapigania Afrika, because yeye anataka kuwa chairman ya African Union Commission kuleta Afrika pamoja. So kama watu yake ambaye wanamusikiza sana watatumika kukoroga nyumbani kwao pahali yametoka, credentials yake kwa Afrika itakuwa affected to a large extent. Na pia sisi, kama atatumika kutufukuza, itakuwa ya kwamba ile rais alituambia anakuja kusaidia was not true, it was deceit. Kama alikuja ndio atufukuze, then ile rais aliniambia mimi sasa hizo liketi na yeye, nani kamwamini? Na mimi rais namuamini, kwa sababu hata tukiegea kwa hii arrangement, mimi hakuna kitu tuliandikania na yeye lakini wengine wote wali demand aandike. Musalia ameandikania, Wetangula ameandikania, Kingi ameandikania,
Mutua ameandikania, hata JB Muturi waliandikania, mimi peke yake kwa sababu mimi ni Mkristo na mimi, kwa sababu mimi ni muaminifu na amini wengine, mimi ni muamini.